Alichapa mimi marungu marungu na kuboko. Akanichapa. Akaenda kutoa nini? Ile vitu. Ya alikuwa tenleta nini pei. Akakuja kunimwakia. Lydia Keegan narrates her ordeal in the hands of an assistant chief who led a crackdown on illicit brew in Kapngetun village. She says she's been forced to make the illegal brew for a lack of other income-generating activities. However, Uasin Gishu County Commissioner Abdirizak Jaldesa says the woman has other sources of income. Kwanza hiyo mama anakula pesa ya serikali ya disabled. Akona eka 40 ya shamba. Amepatiwa zile wheelchairs mbili na serikali through social development. Amejengewa nyumba na viongozi wetu. Hiyo inamaanisha nini? Wale wanapika hii brew wanapika kwa sababu ile faida pesa iko ndani, sio kwa sababu ya umaskini. Viola Maiyo from Koiluget village in Uasin Gishu County also found herself on the receiving end of the administrators. Na hiyo pombe haikuwa yangu. Walikuja nayo, walifika wao kupata chochote. Wakapasua mitungu, wakatoa kwa store wakapasua. Na wakanipiga. In Kibulgen village on the outskirts of Eldoret town, one family has had to endure cold nights. They claim administrators cracking down on the bootleg brew reduced their home to rubble. Milango zote ziko wazi. Huko nyuma kuko wazi. Na ufuweka sasa mimi kama security watchman. Nakaa pale nikijunga mifugo yangu, nikijunga turunga sababu siwezi ndalala wapi. Na bado wale watu wenye wananipiga vita wanaendelea kujigamba, wanasema hiyo nyumba ikirudishwa kuboma tena, hiyo nyumba bado utakuja waleta katapila, nyumba ifunikwe chini. Nick Omito, a human rights activist in Eldoret, has stamped the move by the chiefs as brutal. Kulikuwa na njia mbadala ya kudeal na maneno ya buza. Angeshika mama mpeleka katika kituo cha polisi na mama peleka kotini, lakini sio kwa mdhulumu. Vile tumesema tunapeana ultimatum ya 21 days kama serikali itachukulia huyo chief na wao maskari ambao walifutena hiki kitendo hatua. Tutaenda kotini under private prosecution, tutapatia mama wakili wa pro bono ambayo tayari tumesha procure, tunaongojea siku 21. The county commissioner has however warned against lawlessness owing to the fact that the courts had scaled down operations. The commissioner added that the government will not relent on the war against the rampant cases of illegal brews in the county. Winnie Lubembe for Ebru TV.